Ni mutafari mnene wa maudu madhirikari gishikuni ya gishwaine John Lungata agitoguri ya mihangu ya gushina fagia mwigana wa shirigi milioni 12 gishikuni ya Kisauni kaunti ni ya Mombatha. Fagia nwelela hitho kiri umushinu wa mutumio mwemu ulifiashara ya kuletuwe kedio kule ya dumatiga nete udura ikari ya gukumole itedhirikari kutikira ni maga shiria bale eno ya korona na dawashi ya kulefia. Kwa hivyo huku kuchoma kwa hii ni sawa, lakini na hao mengine pia akipatikana kama atakuja chomwa hapa tutasikia mzu, lakini sio hii tubako kiasi tu ambacho mekuja kachomwa hapa. Kidogo sana, nyingi bado iko na watu watafuta, hata leo itauzwa. Muruga miridu wa ruhogeru wa nakada gishwaine George Karisa augete kushino kwa fage noni dumiriri kule ya duwari yote makuleto magetuari na berethu gulino atimati kuirisha guwako kwa dhirikani. Serikali iko serious na ikipata kwamba hatutaki kuwacha traces yote. Tukipata, tunachoma, tupoteze kabisa ile traces. That's why hata hapa sahi tangu lipuanza ishuhuli ya kuchoma, hatujaondoka, to make sure kwamba bangi yote imeenda kuwa mekwa jivu. Makiria niolete mwige kuthina bere kunyitania na maafitha forithi, ni kukutikira dawa ishishu ya kule feiri kule itualithi na mune negeshi kunigeki nishiadhira. Kushinda ama kushinda na taasisi moja peke yake. Sasa huwa tunasema kwamba wananchi pia wanatusaidia katika vita hivi. Kushinu kwa fage nongu kiteshume idha tuthuwa maafitha forithi, kuhithukia fage gya mwigana wa shirigi milioni idha nogeshi kunigia Kilifi. Hadwini Hakameme TV, Jitagogoge, Wagatua.